نبقى حبيب ابو شير حسام ما شاء الله تبارك الله ما بشور حسام يكون كرتا حفله هروس له ولا ما تقول هروس انا كل يوم شايد سي فرح زيكو ابا سدا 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 ام بي دوينا كوارو دوينا كوارو زي دي ابي ما شاء الله ابا والله تشري هروسي ما شاء الله تذكر من اوان تويتو ولا نداني كان نمتانغا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته نقاطو انت عمين السلام وانت وقدمياني Leo chukua harusini mashallah tukamana na wataamini wingi sura harusi watakamana harusi mashallah akapa wataamini salamu wote malao wako kansa halia akapa salamu niko na Hamadi hapa mashallah naye mpendo wa harusi watu wingi wanapata watu wingi kwa watu wako wafaka kwa watu wanakutanukana za sura hiyo ni chindu sura sababu ya kugita watu wamini ombea mujitu bibi harusi na bwana harusi mujitu afanya harusi hawa na adamu kapili na kuna msalima menza wa legend ah legend habibi bichara manager wetu wa brava channel 1 brava channel 1 namkomeza menza wa salamu habibi namkome salamu katika moyo wa Mombasa inshallah na wote vitu Oh,
واجشني هوليني واجشني بامونا وش فرحيني واجشني واجشني هوليني واجشني بامونا وش فرحيني واجشني واجشني هوليني واجشني بامونا وش فرحيني واجشني واجشني هوليني Mudirte zaharusini lelo ni furaha ni mujitushka siri zoshpero Mubaha mudirte zaharusini lelo ni furaha ni rabishka siri zoshpero Mubaha mudirte zaharusini lelo ni furaha ni mujitushka siri zoshpero Mubaha mudirte zaharusini lelo Rabishka siri zoshpero Suna ya mtumendiraye Ona warashize Bibi harusi taraye Ona harusi ashize Tendelele aniaye Moro nikake migize Jersereze adhawaye Ahadie furishize Fukira nikahaye Ho Waegesheni holini waegesheni Bamona wosh furaheni waegesheni Waegesheni holini waegesheni Bamona wosh furaheni waegesheni Waegesheni holini waegesheni Bamona wosh furaheni waegesheni Waegesheni holini Mudirte zaharusini lelo ni furaha ni mujitushka siri zoshpero Mubaha mudirte zaharusini lelo ni furaha ni rabishka siri zoshpero Mubaha mudirte zaharusini lelo ni furaha ni mujitushka siri zoshpero Mubaha mudirte zaharusini lelo Rabishka siri zoshpero Kawote chingire kusi Aya Pamona wazima Aya Kasiri zoni kutusi Aya Sifuraha ni lazima Aya Chidu ire maharusi Na amri ya wakti Mana wakti zana nafusi Paka umri wa khatima Tawhish manamusi Oh Harusi tete birima Waegesheni holini Waegesheni Bamona oshuraheni Waegesheni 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 Mubaha mudirte zaharusini lelo ni furaha ni rabishka siri zoshpero Mubaha mudirte zaharusini lelo ni furaha ni mujitushka siri zoshpero Mubaha mudirte zaharusini lelo ni furaha ni rabishka siri zoshpero Mubaha Zaharusini lelo ni furaha ni mujitushka siri zoshpero kuwa hawana adamu haya kulomba kata ara haya halalio ni tamu haya kutindaho ni nadala haya kipimiro ya haramu sunna haibi batala furahi kasha kantamu hata mwaka ni kuzala nakodiza wanadamu Qabatush pita humala Waegesheni holini waegesheni Bamona wosh furaheni waegesheni Waegesheni holini waegesheni Bamona wosh furaheni waegesheni
واكشني حليني واكشني امنا وشفرحني واكشني واكشني حليني واكشني امنا وشفرحني واكشني واكشني حليني واكشني امنا وشفرحني واكشني واكشني حليني Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi ni'ma nkuru hii ni furaha zaidi. Tunashukuru kwa watu wingi wa ilioka Londoni hapo. Tukota chiko Londoni, watu wa Londoni wote wa ile. Ni ni'ma nkuru harusi nda mujana menza witu zelai na mipena kuroro. Ni ni'ma nkuru na alhamdulillah na chiku ya wata jisa watu wa shishio mikrofono hapo kila mtu kila channel ziko. Ina kenro ambere jisa kila watu atcho tukota watu ma celebrity wote wako ma imamu na kubigo khutba. Jisa magrofano TV ningi zishisho furahire ntro. Na wantramini chawo na khadra kenrambele jisi wallahi tena nisura. Jisa hadila sayidana ni kachiru cha khairi. Jisa mujitu hadio fali ya tanafasi ilmutanafisun. Shindamana ni kajiru za khairi. Kila mtu menzawe na sulokondro kairum. Sayideni na enrembele. Sirudanoa chinume. Ina sayidanoa. Kila mtu mwona iwa ii. Mwona iwa kuwaka. Mwona iwa salisha. Mwona iwa kudegesha. Mwona iwa ii. Kila mtu na msayide menzawe. Kayamna ya itakadiro. احسن تخي شكرا شو كان الوان يعني كزياني شي شوف فرحين زايدي ورادين ان شاء الله جيمي ابو ها نشكو عروسين كي اول كنت منسا ومن زري ون عروس يا خير مجرف في زخير ياو افاي ز عروس ها وانا ادم منس وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كما انه في او على كان نختم السلام ابا تيكو كركا حفله يا عروسي وليمه الحروس Nakutuma salamu karka TV Barawa Channel 1 Mujitu wafanya khiri yao wa nakurozanyo, inshaAllah Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Habibi Channel 1 Chikuwa Arusi Ya World Cup Mizahiri Mfilelizo Chamaana Chikuwa Arusi Nisa Chikuwa Arusi Nisa Chikuwa Arusi Warahmatullahi wabarakatuh Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Habibi manager Eh nampa Habib Abu Sheno kwa sababu mashallah tabarakallah nimekushukuru kwa sababu niko katika hafla ya harusi leo wale matul harusi na kujio na kuolewa mwanamke wa Ahmadi Mohamed Awes Walku mwanamke ndio kuolewa mjomba ya khere TV 1 Channel 1 Barawa si number 1 number 1 number 1 number 1 Chiko katika harusi ya Ahmadi Awes Madiwal kwa mbiloa kwa hawe na miwa Madiwal kwa hawe na miwa ujua hawe na miwa bibi chukua rusi mjuanawe na kuholo ujitu wafanya kiri yao kambie wote marifa saa chiko kumoi inshallah ta'ala na hii salamu inaende hii salamu inaende habib abu sheikh enayu kuzio abu shara abu shara salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh habibi mpula نقوم بسلامو كامي هوار باتا شرام كلا سلامو إندا مرابيدي مختمولومي والله إتنا كريزيتو تيكو كركا خولي يا حروسي يا حمدي مجانا بينا كورو ديالي لو تشرفيلو نمانام كيوه بان مجانا بينا كولالي تيكو حروسي يو تيكو حمدي والكوا بينا ميو إجيما ناوه نقامبيرو كواكو كينيا سسورة سوكو نكيشوه ناوه إجيما إجيما سلطة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته MashaAllah leo ni furaha kabonte witu Channel 1 kupele salamu wote wino shekhi masharifu MashaAllah hatina kabila si uvilowani halkof ban na hai ni watu wa moi MashaAllah leo tunafuraha na kuwapa salamu ahli wote na islamu wako duniani na ahli itu MashaAllah harusi ya kheri harusi ya furaha nampa salamu apa mutua habibichara MashaAllah Napa zele vitu Ibrahimu MashaAllah en Tena furaha jizazi chengesheza Na jizazi chitakulawo Tafuraha ningi Watu ni wingi Haikadiro kumizananua MashaAllah en Watu wamini Tena sulani kwa rozanyo na jisi furahani Rozaza ahalia Wana wote na rozoa Jisa mtume hadiro Maislamu wanawe wingi Umate wanawe wingi Tena kupenda Ahli yitu kila mahala kuwezo ajisio. Masha Allah, igemani, holi, asichiko,
وهدول ليت هاوس مشاريفنا مشيخي وتتيكو ان شاء الله باذن الله كريم اجماني اجماني وانتاميني ثانك يو فيري ماتش شرهيل زايدي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انا فيلو جلانو عثمان مني حبيب كما غادر جيلو فروم مامباسا سانتا نا شانل يتو كلا وقت اشتكو يزا جسي لكن جاب موي نفرمو لا تاني وحزدي تعالى نمو يتو تاك وتنديكي تعالى رونا ان رئيلو سميكين تيني ان شاء الله يجماني واوي السلام عليكم سفورة السلام عليكم نايتو عبد الشيخ نايتو عبد الشيخ تنفراق وروسيا نان محمد عثمان فخ محمد عثمان وانا وانت سينك وبشارتوا تكون مغاني كل مردكم زو سبتيه معنى ايو سلام باني چينتو نكورو نثواب نكورو ايو كفرحة تجيمو تنا كيريندا ستاكو ميرشا هاتي ملتي مونتو اي مونت لازم اكسو سبتيهو كلا مونتو شكرا حبيبي كبيري سلامو وطي اهلي وطي تنا فرحة تنا كنجاك ملانغوني كما درشاني الحزيري چكو كاميري تكو نحبونغرو اجماني واوي نعم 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 سين انغلاني اپن زمره يكزني كاميرا كلا محل ينكوارا نكويا وطن انا نكوارشو لكن انا ايوا كومنزا وغاري نليلو اپن دينا كيتوارشو سو تاكو مينغينه وجانا ايجما ايجما امبي وان توني ناني وخيس لكن يوتو كو امبيرا نتشامبي اپن اختوشاي جي فرح زيكو اپا ساتا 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 امبي دوينا كوارو دوينا كوارو زيدي ابي ما شاء الله اپا ولاي تشري هاروسي ما شاء الله تكمن وان تو ايتو ولان داني كان نمطانغا تكمن وان تو واستنا وا وورت اور ني فاميلي سو تنفني هاروسي افا نا ما شاء الله تكو وينغي زايدي تشيكو بسيابا جسي نكونا جسا وان تو وكو بوت تشاتو شكو اكو لندن امكو مومباسا افا افا ني هاف لندن نوستي 50% وان تو بلنداني واكو نا مومباسا با وينغي ني وينغي با بلنداني so apa ni home apa Mombasa so tsi ko mate tsi ko mbane tsi ko inshallah wallahi na fura landani zima yire apa yo maka u ni ne'man kuru tsi ko kono na kona ina na sula ko ambe wan ton dirani ko apa fanya harusi doni doni harusi tako kana Mombasa lero chatu tunafanya harusi msikitini huya loa landani mbaya fanywa msikitini harusi hicho na fanywa harusi mjana mba Mombasa mba landani ndo hii ni good experience tapata kukurushwa kanza msikitini pako mbane kako ya pili na kuyoa hapa watu wengi wanta ni local wanta watu dakika 10 dakika 5 kana toa akapata watu wengi mashallah is good experience kwa hapa kulolowa na kulora so is the best mashallah asante kushukuru zaidi mtu mtu wa season hapa nzima iska wale lakini uno kwa show tukwambie watu you know jana umeshi Zakaria the best footballer karkalandani hafa ya Pablo Anan Ronaldo wa Brazil huyo mashallah Zakaria ndia the best Ronaldinho ndeshkasa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh karka furaha zitu chiko na vijana wetu na ocho uno na mashaallah wana wetu wanaamini wanakuwa roho mashaallah sawa na isa tamegesha menza allah ikwaye nkota chintu karka barawa chinuwa chintu mapita furaha assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh na kwa kwa taamini salamu wote kwa duniani leo chiko harusi ni mashaallah karka mena na taamini wingi sura harusi wakati wote kama na harusi mashaallah takwa wana watu kwa wana watu muda nyingi mashaallah Allah yakushukura Allah ni kunai kara hiyo wene yana karkani kahani waliko sio ayana skudirka kuwe okay skudirka na kunai maana cho watu wawe wingi kila mtu na TV na fanya kazi pamoja na kunai hapa tameka mitano shtakenda bi Allah shtakenda mara kule zaidi shtakendo mara ushikamano wa mtu mmoja watu watano sio sawa watu wingi hata huo udirkamwa mahala kura asante kushukuru ndo na isa tamegisha menza wa Muhammad Adam Muhammad ina habari gema karka channel barawa channel 1 jumere assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh duzaza dimekh bo salamu Muhammad Adam chiko karka barawa channel 1 ni habib abu sheikh channel yake ndiye na ko maana abib mashallah tangu anza channel ichi jawab uningi zai fanyizo mbe sasa cha kuona alhamdulillah en rambere habibi channel yawe simshiro achi ko garabune sta sta kupa mkono na haamini shikamana na tuwa moyo hachi si wa moyo lakini hata maana shikamana
فموي ما بدنا نكون محمد حسن ما شاء الله نعيش جواب نقول انزميني نيجي جزاي فنسوتش بينه ما شاء الله الحمد لله نا قصي نيكون خوافة جيم خوافة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته براوة شانل وان تيفي شانل وان وقفان تاميني سلام ونت مالاو واكو خانسا هاليا وقفا سلام نيكون حمد يابا ما شاء الله نايا المور فنزو أهل خيري وافا نخوزاني يانا واريكو نكهاني ما شاء الله واريكو وين يخطى إمامو نكون نكايشو شيشي مقروفان وينجي jisa iyo nahu no karka cnn ambo karka karka sky sports jindizo no ko nine nasi karka group on tramini chwe ibele lamna iyo furazi tu jisai wallahi furazi tu jisai dish furahire na mko furahire zaidi mambo mingi yabadilishiro isa si ndachiko kama zamani chibadilishira alhamdulillah rabbil alamin na maendeleo mingi achizidililo inshallah nami wasia ni moyo tu wako mangale mpe hata kama ni movu mpe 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 kama mtu mwingine khatara shikamaneni khairi na jeni na jeni na tarehe na tarehe inshallah tena watamini wote inshallah shikamaneni inshallah asante shukran jazira lazima neema za mujitu kwa mimi napenda kuona wanaamini jisao kwa mahalamu na furaho neema nkuru yana nikahani lamna lami beno jisawantu washishio imamu jisa umari yana imamu imamu yqtaina ku na kuadishu imamu nxtomo na kuad nikaha na kuad nikaha wene wan ru washishie microphone killa ma inna tv bara wa channel 1 khurja tv qasim nani kanani na ku nai we lamna yo chwasi lakin ba jisu wan ringo chwasi chana nxtomo tv asanta mb chwa killa mara yo wan ru ku sonya chitu malamo karka dunia nzima ba wene utawur kanwa baramishi wene bbc 1 bbc je zoto hiyo hiyo uletani kwa watu wengi wanapata watu wengi kwa watu kwa faha kwa watu na talukana za sura hiyo ni chindu sura za uleta kugita watu wa milioni akita na isma watu chwasi chiko pamoi na fanya chindu pamoi obviously huwako difference lakini changale picture nkuru na chindu tayo hulao hakadro ikiwa lakini in future tuna kinaza sura na kuona hapa pata meka 10 chwe nafanywa kazi jisio itakendwa api wala hiyo chwash wanafanywa kazi maalamuo kila mtu sababu na ofarsama zake lewa una iwa hii hiyo kila mtu na iwa chintu kila mtu chwao nafanywa maalamuo kazi nafanywa na saidana naoa itakendwa maala sura itakuwa quality yetu inakera mbele watu wito wanakera mbele na kila chintu tutahadhara kwa asi step hii asi chondoshero inakera step nyingine inshallah Mashallah Omar asante kushukuru zaidi na yana mtu shishiro ambo ingiza katari kama harusi mtu sio kuandia bana kuona Sheikh wetu na kuona kamera za kurujika kwa chinume na kuona sadu za furahazo Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ma baad alhamdulillah furahaza zayana paka leo mtu ni furaha mbenkuru kwa siko thamini wote shungamani pamoi na kamera zote zungumani pamoi hiyo ni dalili kwa thamini upendana kwa thamini ushikamana kwa thamini msaidana kwa kila hali na hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam sahi penzoro sidatur rahim bana ushikamana upendana na hiyo ni dalili kamera thamini zishishomkononi na somo kasida kamera nyingi zwalimo hisizi khalbia raha kwa dama mashallah mujirish fa lama isa za kamera nyingi nasi kwa wingi lama ushikamana inshallah taala alhamdulillah ni hiyo ndio yami yana mbeno utami kento apo utajisena kubigwa hizo tari zazo na kendo left na right jisena furahoa na awe sawe shisho kamira mundroa ni neema nkuru nasulu kuambia ni uchawa na kinarajisi wanashikana wote kwa ona kuzuba mahalamu wanafanya mahalamu kila mundu hafanya kazi lakini wote inapenda nowa inasaida nowa kwa naye shakenda badapo wallahi badapo shakenda kule jisamu juu subhanahu wa ta'ala sabiru wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku shikamana no ndio chindu shukuru hasa waislamu hasa watu wazalendo watu wa kudhulu kalmoi chindu muhimu inshallah taala nakuambia watu waislamu wote hasa watu wetu amini shikamana nini shipendana nini inshallah taala na hasa tasalamu ya namsalimia Umar Haji Sufi Umar Barabi uko nasi uko inshallah taala pamoja na Sheikh Haji Sufi na wote shikona kula yetu siku hapa mashallah alhamdulillah wote mjitu arabi نشبع فيها أنا محروسي والله مجيتنا مودة ورحمة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته نشيكو كرك حروسي ما شاء الله وطي وانتو نفره هو واكو وانتو وزيتو ودركا مينا وانتو ملجنتو ودركا مينا واميني نشاء الله تنقوى مبدا مجيتو بيبي حروسي نبنا حروسي مجيتو نفني حروسي حاونا أدمو كابيلي ناخو نمسالما مينزا ولجنتي
ليجند حبيب بيتشارا مانجر بيتو برافو تشانل 1 اش خاطركم نوال ان شاء الله حبيبنا وسلموا سلام والف الف ان شاء الله ان رامبي سرود تشنو تشكوناوي كرو نمادي ان شاء الله السلام عليكم حبيبنا خسا سلام من حكومه نايتش نفهم كل ايتو الحاج الشيخ حاج توفي ما شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ريرو شيكو كركا مو يوم مبسا تناو فراها زا هروسي هروسي مجيد نفاني هروسي أخيري يا فراها نوان روينجي أبا ويلينو نا تيفي نينجي زيلينو إين تيفي براوة شانل وان نمكومي زم منزا وسلام حبيب نمكومي سلام كركا مو يوم مبسا إن شاء الله na wonte vitu tujaribeni shikamaneni shikamaneni ni jawabu sura jawabu ya khair jawabu ya furaha inshaallah na nakintarajia khair wote wanromini mahala wako assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nuren nuren watu barawa channel 1 habibi chala tambie barawa channel 1 chiko harusi na sheikh haji sufi wafa na yesu uko maana grupo ni shikamana nowa tv na moyo chukuchuki na latoa tambie chukuchuki na latoa tv moyo wote juu tv zote ziko pi juu zipo tambie habib chala juu wote na shikamana nowa chiko mahala moyo lakini ukhda latani ukhda Barawa channel 1 juu Barawa channel 1 Barawa channel 1 one love one love latani chuki latani chuki latani wote lazima kuwa one love lazima kuwa one love wote kajame wote inshallah inshallah shukran shekh jazakallahu khair inshallah